you do, you still talk about it. Kikombe cha umbea kimesha dunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Yo, inakuwaje ombea wenzangu, karibuni ndani ya chai ya moto show. And of course, this is the number one online ombea show. Mimi niite Uncle Joss, kama kawaida, kama kawa. Tuende ndani ya chai ya moto ya leo. By the way, vitu vimekuwa viki happen vingi katika mitandao ya kijamii. Na wale wengi ambao wamekuwa wakifollow Mother Hinga, basi inawezekana lazima mumepata hii chai. Lakini hapa ndani ya chai ya moto show, tunaipamba zaidi na zaidi na zaidi. Bana, inakuwaje? Kama uje subscribe to this channel, please subscribe so that niweze kuwa na kupatia vitu moto ambavyo vimeweza kuandaliwa hapa katika channel hii ya Joss Kenya official channel. Basi moja kwa moja bwana, hivi leo ama siku ya jana Mother Mwihaki Hinga amekuwa aliweza kuandika kwamba atakuwa anaweza kurelease chai ingine moto, na watu wakawa wanasubiri sana, watu wakawa wanasubiri bana hii chai itakuwa kuaje, ni kitu gani ambacho Mother Hinga atakuwa na release. Kumbuka last time aliweza kuwa na release zile ambazo tunasema ni nudes zake Mary Lincoln. Lakini hivi leo akawa na release vitu vingine vipya sana. Tukao tunajiuliza ni vipi. By the way, Wakenya wanapenda chai because that post ya jana ilikuwa na over 12k likes and some comments hapo wakisema oh, tunasubiri hii chai bana, release the chai, leta hiyo kitu. Sasa basi, Mother Mwihaki Hinga siku ya leo aliweza kufika pale, mapema siku ya leo aliweza kufika pale katika mtandao wake wa Facebook, wa kijamii wa Facebook, na akaweza kuwa na release that information ama ile chai ambayo alikuwa ameweza kuandalia watu wake. Na kama kweli fanya hivi, wacha niweze kukueleza. Aliweza kufika pale katika mtandao wake wa kijamii akaweza kusema this here is one of the most talented guys in the game, a gospel salad, a sacklet. However, talent without discipline is obsolete. He is captured deforesting in a foreign territory at a bedisita at the heart of Githurai. That is what he does. Anasema, I know up to 3 lodges he houses in Githu and Zimmerman. Sasa wadau, bado ni kueleze kitu hiki. Mother Mwihaki Hinga, kuna video fulani aliweza kushare pale katika mtandao wake wa Facebook. Na video hii ilimuonesha mwanaume fulani kwa umbali akiwa anakuwa captured na video. Na ikamuonesha mwanaume huyu akideforest kule ambako sisi, kama jinsi ambavyo Mother Mwihaki Hinga amesema, deforesting in a foreign territory. Kule foreign territory, kule chini, kule kwa private parts za gari, huko alikuwa na deforest huko. Na baada ya hivyo hakusema ni nani, lakini watu wa Mbeya, wale ambao ni online in-laws, waliweza kufika pale na wakaweza kujua ni nani huyu ambaye anazungumziwa. Guess is who? Nataka uniambie pale katika comment section. Lakini kuna wale watu ambao wameweza kufika pale na kusema kwamba bana, huyu mtu inawezekana ni gospel artist, mmoja wa gospel artist. Kumbuka hakusema ni nani haswa, lakini aliweza kutupatia hint. Sasa wewe kama ni mwerevu sana ama wewe ni muombea ule wa kweli kabisa, nataka uweze kuniambia huyu mtu unadhani ni nani, na inawezekana labda kwa nini alikuwa captured, because hivi majuzi tulipata Mary Lincoln aliweza kuwa exposed, na baada ya kuwa exposed akatokea wazi akasema kwamba hizo vitu, hizo dunes zilikuwa zake. Kwa hivyo tunaamini kwamba sasa hapo ndipo watu walianza kuamini kwamba Mother Mwihaki Hinga vitu ambavyo anavizungumza ni vya kweli na ukweli kabisa. Na sasa mimi kwa sababu nimesema huu ndo ukweli kabisa. Sasa hilo jina limeanza na S. Alafu kule jina kuna jina lingine limemaliza na U. Jina la pili kule limemaliza na U. La kwanza limeanza na S. Sasa nataka uweze kuniambia hapa katika comment section, huyu msanii ambaye amekuwa exposed na Mother Mwihaki Hinga ni nani? Kumbuka Mother Mwihaki Hinga mpaka wa leo hajulikani ni nani. Lakini huwa ana expose wale watu ambao wako katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu na wanafanya mambo yaliyo mabaya. Bana, niite Uncle Joss, mpaka wakati mwingine tupatane kwa video ambayo inafuata. Ni hayo tu kwa sasa.